Wabunge 41 kutoka kaunti 11 za eneo pana la Mlima Kenya wamemwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua wakilalamikia kutoalikwa katika mkutano wa rais eneo la Sagana weekend hii. Wabunge hawa wameibua masuala kadhaa yanayoonekana kumkosoa rais kutokana na sera ambazo amechukua katika muhula wake wa pili na wa mwisho. Katika barua ya kurasa 11, wabunge hao wanadai kutoalikwa kuhudhuria mkutano wa rais huko Sagana Jumamosi hii, mkutano unaotarajiwa kujadili masuala yanayotatiza eneo hilo. Wabunge 11 wakilalamikia hali ya uchumi wakisema, nikinukuu, biashara zimefungwa Nyamakima, Gikomba, Kamukunji na River Road. Wafanya biashara wamehamia mashambani. Hii ni kutokana na sera za serikali yako, rais. Bidhaa zilibandikwa kuwa gushi na hapo zikachomwa. Wanasema makazi yalibomolewa Julai mwaka uliopita wakati wa janga la corona maeneo ya Rwai, Kariobangi. Kilimo biashara cha miraa kimevurugika, masoko ya kimataifa yalifungwa, lakini serikali imeunga mkono wakulima wa maua. Tangu janga la corona kutokea mwezi Machi mwaka uliopita, uchumi umedorora. Viongozi hao wakisema uchumi umekuwa ukidorora chini ya Rais Uhuru Kenyatta, wakimwambia, iwapo una muda wa kusoma gazeti Rais, utapata kati ya kurasa 10 hadi 14 za magazeti zimejaa matangazo ya kunadi mali ya wafanyabiashara ambao bado hawajalipwa na serikali yako. Japo Rais mara kadhaa amewataka mawaziri na maafisa wakuu serikalini kulipa madeni ya zamani, bado hawajatekeleza agizo hilo. Barua ikisema, tumeshangaa kuona mawaziri wako hawatii maagizo yako. Ama ulikuwa unasema tu? Tunatumai kwa miezi 17 iliyobaki utaangazia uchumi na kufikia kiwango cha Rais Kibaki. Wakati Rais wa Jamhuri ya Kenya na Rais wa wananchi waliposalimiana hadharani. Kisiasa, viongozi hao wangali na uchungu kutokana na jinsi Rais Kenyatta ameendesha muhula wake wa pili. Wanasema, rais ulisema hakuna kiongozi au wakazi wa Mlima Kenya waliochangia ushindi wako. Japo hayo ni maoni yako, kumbuka baada ya kubatilishwa kwa ushindi wako mwaka 2017, tulikupigia kampeni kwa siku 60. Hatukuwa wagombezi wakati huo. Kawaida wanasiasa wakishinda uchaguzi huandaa mikutano ya shukrani kwa wafuasi wao. Wabunge hao wakisema, tumegundua hujawahi kuzuru Mlima Kenya kuwashukuru wapiga kura. Badala yake umekuwa na ziara za hasira, matusi na kiburi kwa viongozi. Mkutano wa Sagana unawadia wakati ambapo rais anatarajiwa kukutana na takriban viongozi 4,000 kutoka kaunti 11 za eneo la Mlima Kenya walioalikwa, wakiwa viongozi waliochaguliwa, viongozi wa kidini na wengine. Mada ya mkutano huo ikitarajiwa kugusia swala la BBI na siasa za baada ya muhula wa urais wa Kenyatta. Viongozi wakihofia, kwa miaka 8 kati ya mwaka 2011 hadi 18 ulituonya Raila Odinga ndiye tatizo kubwa zaidi kwa Kenya. Ulituomba tumpeleke nyumbani. Hatuwezi kumpendekeza Odinga mlimani ama hata mgombea mwingine wa urais wa kulazimishwa. Japo unaotulaumu hatuungi mkono handshake na BBI, huwezi kubadili ulichouza kuhusu Odinga maishani mwako. Hivi majuzi, rais aliwataka wakosoaji wake kutofikiri ameishiwa na makali. Angalia wengine anasema huyu anaenda. Atafanya nini? Niwakumbushe hata kama anaenda bado wako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba. Waandishi wa barua wanasema, unaponguruma, tunatumai utatoa kucha zako zenye nguvu na kuwakamata walagai mabilionea wa COVID-19, NYS, sakata ya ardhi ya Ruaraka, pamoja na sakata zingine. Mwisho wa nukuu. Barua hiyo imetiwa saini na wabunge na maseneta 41. Sam Gitukuruninga ya Citizen.